Muda wa kula umeisha nyie. Amsiki kengele. Kama umekosa mboga tafuna ugali nenda darasani. Una mchuzi, no excuse. Hakuna excuse yoyote. Huo ugali unalika hata bila mboga. Kwanza si ndio umetoka jikoni? Eh. Ehe nyie wezi. Kwanza wakati mpishi anapika mimi niliona nilikuwa nimekaa wapi? Alivyopika chakula. Ulikuwa wakaa jikoni. Unajua kwa nini nilikuwa nakaa jikoni? Sikujua ni kwa nini. Ni kwa sababu yenu nyie. Nilishapata taarifa zenu. Hebo. Kwanza msijichanganye, walioiba chakula cha shule mkae huku na nyie mlioiba chakula cha walimu mkae huku. Hebo. Wewe sababu hiyo kufanya uibe chakula jikoni ni nini? Umekuja kula hapa. Eh? Wazazi wako walikuleta uje kula. Na wewe sababu hiyo kufanya uibe chakula jikoni ni nini? Umekuja kula. Eh? Na wewe ndo umevunja kufuli ukaenda kuita na wenzio mje kula. Kwa nini? Siwezi kushiba kawanangu wana njaa. Sawa sawa. Leo mtanyoka. Nyie si ndo mnajikuta mna njaa kuliko wanafunzi wengine? Sawa. Na nyie huku jikoni huwa mpewi chakula? Mnapewa mara ngapi kwa siku? Kwa siku mara tatu. Muda gani na muda gani? Asubuhi, mchana mpaka jioni. Kilichowafanya mkaibe chakula cha walimu ni nini? Chakula cha shule kina shida gani? Chakula haina swaga. Afu usiniongelee lugha za kiuni wewe. Ayayayayaya. Tena nyamaza. Chakula haina swaga. Wapishi wanaopika chakula hapa shuleni ni wapishi wa jinsia gani? Ni wanawake. Shule gani umewahi kuona kuna wapishi wa kike? Eh? Kwanza tangu lini wanawake wakapika chakula haina swaga? Yaani huu ulafi wenu leo nitaumaliza. Hebo. Na alafu siwapi adhabu sawa. Nyie mna adhabu yenu na hawa wana adhabu yao. Washike jembe wakalime. Au siwapangie adhabu. Adhabu natoa mimi. Hala. Chef Mariam, uko jikoni kuna vyombo vichafu ili tuwape hawa wasumbufu. Waoshe, waoshe, oh, waoshe. Inabidi waoshe vyote. Na nyie mlio kula chakula cha walimu. Mmetoka darasani, mmeacha kwenda jikoni, mmeenda kula chakula cha walimu. Maana yake muda mnao. Sawa? Sasa leo mtakula kata mbili tofauti. Gali buguru ni mboga temeki. Ndio maana yake. Sasa wewe shika hili deli. Adhabu yako uuze haya mandazi mpaka yaishe. Nipunguzie adhabu basi. Usinipangie adhabu ya kukupa wewe shenzi.